vipi mwana soka popote pale ulipo, karibu tuzungumze michezo ambako siku hii ya leo nakwenda kukutana na Karimu ambako tutazungumza mengi kweli kweli, moja wapo ikiwa ni kufuatia mchezo wa kesho ambako anakwenda kucheza Simba dhidi ya KMC. Mtazamo wake ni upi kuelekea kwenye mchezo wa kesho? Ataweza kutujuza hapa. Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mengi kufuatia mchezo wa kesho. Karimu, habari yako hapo? Habari yangu ni nzuri, namshukuru Allah. Tuko vizuri kusema ukweli, toka mechi iliyopita zidi ya Pamba Jiji mpaka tulipofikia hapa leo baada ya press conference ya maandalizi ya mechi ya kesho Simba zidi ya KMC. Tuna imani muendelezo wetu ni ule ule. Tupo kwenye warm up na tupo kwenye mazoezi mepesi kwa niaba ya kwenda kucheza na Waarabu tarehe 17. Mtazamo wako ni upi? Unaiona Simba katika nafasi ipi ikiwa KMC hajawahi kupata matokeo mazuri kwa Simba? Michezo 13 ameweza kucheza, lakini Simba akiwa ameshinda michezo 11 na miwili waliweza kutoka sare. Kipi kinakwenda kufanyika kwa siku ya kesho? KMC toka imeanzishwa hawajawahi kuwa wapinzani sana dhidi yetu sisi, ila kwa sababu mpira sasa hivi unacheza kwenye makaratasi, na kwa upande wao naweza nikasema wamekuja wakati mzuri, wakati Simba inawaza vitu vingi. Kama wana jambo la kuweza kuwaonesha Watanzania na wana Afrika zidi ya Simba Sports kesho, basi ndio muda wao wa kuwaonesha, kwa sababu Simba inawaza vitu vingi. Haifikiri kucheza na KMC peke yake. Simba ina finali tarehe 17, inawaza mechi ya kesho ikishaisha wajiandae na safari waweze kufika Morocco, baada ya hapo kucheza mechi tarehe 17. Wana nafasi ya kucheza kwa sababu mpira mwisho wa siku kwenye pitch dakika 90 ndio inaamua. Lakini all mimi naiamini timu yangu Simba Sports Club iko vizuri kwa maandalizi tuliofanya chini ya kocha Fadru, chini ya kapteni wetu Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Timu iko vizuri. Tunaona watu waliopata bahati ya kuweza kuisubua Simba kidogo ni Mashujaa na JKT, kwa sababu waliikuta Simba bado inafatiki na uchovu wa nusu finali zidi ya Stellenbosch. Lakini Simba zidi ya Pamba Jiji umeona zewe ilivyocheza. Zidi ya Mashujaa na zidi ya JKT tulicheza kikubwa ili mradi tupate matokeo, lakini mpira wetu ambao ile rhythm yetu tulioizoea hatukuwa nayo. Wamekuja wakati mbaya Pamba Jiji, wamekula gongo 5, na hata hawa KMC pia wamekuja wakati mbaya. Sema wakati waliokuja watakuta tumerelax. Na kurelax kwetu haimaanishi kwamba wao wanaweza wakaambulia chochote, lakini na imani na timu yangu Simba Sports tutapata matokeo mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nachomaanisha kwamba kwenye makaratasi Simba ni bora dhidi ya KMC, sawa sawa, kwa sababu kwenye makaratasi Simba Sports ina wachezaji quality player kushinda wa KMC, ila mwisho wa siku dakika 90 ndo zinaamua kwenye pichi. Ndio mimi nikaa nazungumza hapa, kesho wachezaji wangu wakaamka vibaya Simba Sports Club. Ndio maana nikakwambia kauli ya kwamba kwenye makaratasi Simba sisi ni bora kuliko KMC, lakini ukija kwenye in terms of quality Simba Sports Club, hata kama kesho wachezaji baadhi watakuwa wameamka vibaya, kuna wengine wanaweza kaamua matokeo kwa ubora wao waliokuwa nao na daraja lao waliokuwa nalo. Ndio maana leo hii Simba Sports watu wanamuimba mtu kama Joan Charles Ahua. Hawamuimbi kwa bahati mbaya. Daraja la Joan Charles Ahua ndio limeifanya Simba leo hii inacheza finali. Umenielewa vizuri? Kwa ni vitu kama hivyo. Sidhani kama KMC wana kaliba ya mchezaji kama Fabrice Ngoma. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunaweza tukaamka vibaya kwenye makaratasi tumewazidi, lakini tukaamka vibaya siku tukacheza game ovyo, lakini mwisho wa siku za kushangaa dakika 89 dakika 85 mchezaji mmoja tu akaamua mechi. Ukasikia mara Elie Mpanzu. Mchezaji kama Elie Mpanzu KMC hawana. Ndio maana yangu halisi ya kukwambia kwenye makaratasi tumewazidi wao KMC. Ila ukija kwenye swala la mpira dakika 90 huwa zina namna yake pia nyingine. Ilikuwa mchezo huu uchezwe hapa katika uwanja huu Ali Hassan Mwinyi na hatimaye umepelekwa kule. Hii ilikuwa pia ni nafasi ya hawa kuweza kujiandaa kwenye mchezo wao ambao unafuata dhidi ya Tabora United. Hamuoni kama mnawanyima nafasi ya kuwa katika hatua nzuri? Kwanza mimi binafsi yangu ningeshangaa, KMC sio yatima. KMC ni moja ya klabu inayomiliki uwanja bora na ni mzuri ambao umepitishwa paka na CAF na FIFA. Nilijiuliza maswali mengi tu, lakini kaja kupata jibu kutokana na siasa ya mpira wa nchi hii. KMC hakuwa na sababu ya kuitoa mechi Dar es Salaam kuileta Tabora. Wana uwanja mzuri. Yaani katika viwanja ambavyo vimepitishwa na CAF na FIFA, ukiutoa uwanja wa Benjamin Mkapa, ukautoa uwanja wa Azam Complex, ukautoa uwanja wa Amani Nyeri Zanzibar, nadhani wanafuata wao kwa Tanzania hii. Walikuwa wana sababu zipi za msingi wanaweza kuwaeleza wa Tanzania kwamba wao wameleta mechi Tabora, isipokuwa ni siasa za mpira wa nchi hii. Ila walikaa chini wakajitafakari kwa maslahi mapana ya mpira wa nchi hii. Simba je, inakabiliwa na nini mbele? Simba utaileta Tabora kwa ajili ya siasa zako wewe na manufaa yako wewe na watu waliokutuma kwamba wapeleke Simba Tabora ukifikiri kwamba utaambulia kitu. Sana mimi ningekiona wangeambulia kupata mapato na riziki tu, kwa sababu kiuchumi wao hawezi kuwa kwa sawa sawa na Simba Sports Club.
Kwa hiyo wangeweza kuambulia chochote kitu, lakini in terms kwenye matokeo bado ingewaiwa vigumu hata kama Simba wangeleta Tabora. Walichotaka kufanya na watu wao watuma ni kuwatengenezea fatiki. Kuwatengenezea fatiki Simba Sports Club waweze kuchoka baada ya kucheza Tabora, waweze kuondoka na kwenda wapi? Kwenda Morocco, kwa sababu Simba wangekuwa na safari ndefu sana, watoke Tabora waende Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam waunganishe safari ya kwenda Morocco. Ndicho kitu ambacho walikuwa nakitengeneza wao KMC. Lakini kwa sababu nchi hii ina watu wengi wenye mpira na wenye busara, na nadhani baadhi ya viongozi wa KMC waliliona hilo. Ndio maana wakaamua kufanya mechi iache pale pale uwanjani kwao wacheze mpira, kwa sababu hii mechi wao ndio wenyeji na hawakuwa na sababu yoyote ya kimsingi ya kuileta mechi Tabora. Sisi wana Tabora sasa hivi kuhusu Simba Sports Club tumeshaiona hapa, walikuja kucheza na Tabora United na matokeo yake tuliyaona. Sisi Simba watakuja kwa kuwaalika sisi wenyewe Tabora hapa. Baada ya kuwa tushachukua kombe la CAF, watakuja Simba Sports Club kulitembeza kombe lao hapa. Hauioni katika nafasi yoyote timu hii ikienda kushinda kwa siku ya kesho, ambapo kwa sasa hivi uko katika nafasi ya 11 kwa mashindano NBC? Nimependa hata aina ya mazungumzo walozungumza wachezaji wao, baadhi yao baada ya kufanyia kwenye press release, press conference. Kuna mazungumzo walizungumza, unaona kabisa wanazungumza mazungumzo ya kimpira na wanaiheshimu Simba Sports Club. Ila wangelogwa kuzungumza mazungumzo walozungumza timu nyingine ikiwemo Pamba Jiji, nadhani kesho angechukua gongo nyingi sana ambazo zingewaletea balaa. Mwisho wa siku ungekuja kwenye goal difference pale, ingewaletea shida. Lakini kesho tutacheza kwa kurelax, kwa sababu kuna watu wengi tumeishi nao vizuri KMC, wachezaji wengine tuliwalewa sisi wenyewe Simba. Mwisho wa siku hapo KMC wanatafuta risk, basi tutajaribu kuangalia jinsi gani ya kuwakadiria. Kwa maana hiyo tunaweza kusema kipigo alichopigwa Pamba Jiji siku ya mchezo wa juzi ilikuwa ni salamu tosha kwa timu hii. Ni salamu tosha paka kwa ndugu zao wale, kwa sababu Pamba Jiji wana shoga zao kwenye hii ligi, wanafahamika. Shoga wapi? Si Jibusti family wale. Wale ni Jibusti family. Tulituma salamu kwa watu ambao hawataki mechi hii ichezwe. Basi inshallah sisi tunashukuru Allah, sisi tuko tayari kwa lolote. Simba Sports Club kuna wengi wanahangaika na Simba, lakini Simba hii sio ile. Simba hii haina maduka, Simba hii haiingiliki kirahisi. Simba hii ina Clatous Magoli, Simba hii ina Hassan Hassano, Simba hii ina Murtaza Ali Mangungu. Simba hii Sports Club ina rais wa heshima. Sawa sawa vizuri Simba hii ina CEO bora kuliko CEO wote wale kutokea na Simba Sports Club katika miaka 20 iliyopita. 22 kama sikosei. Simba Sports miaka 30 kitu, 32 nadhani. CEO huyu mwanamama Zubeda ndio ametufikisha nchi ya ahadi, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaomba sana viongozi wa Simba Sports Club. Sisi ndio waanzilishi wa kila jambo kwenye nchi hii. Tunaomba wampe heshima huyu mama, kwa kweli uongozi wake uko vizuri. Simba haina matabaka, Simba haina mchezaji mkubwa kuliko klabu. Simba hii ndio maana inafanya vizuri. Simba hii haina mtu anayejiona yeye ndio yeye. Simba hii Mohamed Hussein anaweza akakosea, ila akaambiwa na Daktari Sambi, kaka pale umefanya sivyo, na akaona kweli nimeambiwa. Simba hii ile iliyopita ilikuwa ina maduka, kwanza wanaisaliti timu la kwanza, la pili alafu wanajiona mafaza wa timu, na wakina mzee Kimadeni waseme nini, kinajuliwa waseme nini, Suleiman Abdalla Matola aseme nini? Manake wao ndio wenye Simba yao. Unaelewa vizuri Kwa ni vitu kama hivyo hapo. Tunashukuru Mungu, viongozi wametutengenezea timu iliyokuwa bora, tunapata matokeo nje na ndani, na ndio furaha yetu. Sio tutaki chochote, tunataka furaha. Simba inaposhinda nchi inafurahi na bendera ya Tanzania inakuwa iko sehemu salama. KMC tunawaombea Allah kesho waamke salama, wapate burudani. Sisi tunawaletea burudani pale pale sebleni kwake bwana KMC, mbele ya mke wake na watoto. Haya, wanawaambia nini mashabiki wa Simba kiujumla kuelekea kwenye mchezo wa kesho? Walioko Dar es Salaam, jiji la lawama, waende uwanjani wakaishuhudie timu yao, watoe support wao kwa wingi uwanjani. Sisi tulioko huko manyumbani, tuliopo mikoani, basi tutakaa kwenye television kupitia Azam TV, tutatizama tuweze kuburudika. Simba Sports Club kesho majira ya saa 10 wakitoa burudani kwa uwezo wao. Unatarajia magoli mangapi kwa siku ya kesho? Kwa kesho mimi nahitaji ushindi wa aina yoyote ile. Hata ikiwa bao moja nishinde, lakini all nataka kesho Mkwala Desi atie kamba. Yani moja ya maombi yangu kesho Mkwala afunge. Tushinde magoli aina yote, aidha moja, mawili, matatu, lakini Mkwala afunge. Ndio maombi yangu mimi. Kwa sababu John Charles huwa kaishaonesha nini anafanya. Hakuwa MVP ligi ya Ivory Coast kwa bahati mbaya, na alitoka ametoka Ivory Coast akiwa MVP, sio kwenye klabu kubwa kama unavyoona sijui Tanzania mtu atoke Simba, Yanga au Azam. Yule Joan Shale huwa amekuwa MVP wa Ivory Coast kwenye timu ya kawaida, yani kwa daraja la Tanzania. Nikikutajia naweza nikakwambia mfano wa Singida Black Stars,
mfano wa Namungo. Kwa hakuwa MVP kwa bahati mbaya, amekuja kuwazilishia umma watu wa Afrika. Saizi Afrika inamuimba. Watu wameshasahau mwanzoni nyuma walikuwa wanaimba chama cha Mapinduzi au chama cha Kafu, chama cha ACT Wazalendo. Sasa hivi tuna Joan Chale Ahua ametupeleka Simba Sports Club nusu finali. Sio kwa maneno. Kama kuna mtu alikuwa anajiona ni mkubwa kuliko Simba, alikuwa anafunga magoli ya visigino, sisi tunaenda robo finali, sisi tunaenda makundi. Sasa hivi tuna Joan Chale Ahua amefunga goli pekee katika uwanja wa Amani, likatupeleka finali. Na tunamwombea Mungu aendelee kuwepo Simba Sports Club. Simba na viongozi wazuri wataendelea kumpa mkataba mzuri na kuendelea kuitumikia Simba Sports. Kwa ndio hivyo, kesho tunaomba ndugu wa Tanzania wakae kwenye TV. Burudani iliyobakia sasa hivi Tanzania ndio hiyo Simba Sports Club na mama Kizimkazi, mama Samia Suluhu Hassan. Basi hakuna viburudisho vingine.